Lakini pia kama kanisa tungalipenda ya kwamba watu wa Bokoti wenyewe wajimudu katika maisha, katika kusalisha vyakula vyao. Tunajua ya kwamba ni sehemu ambayo haina mfua kila wakati, lakini ni vema kwa sababu Mungu wetu ni waajabu. Kama hakuna mvua kutoka juu, kuna maji jini. Na kama mnaweza kujua, katika kanisa hili kuna bohol ambayo haisaidii tu washiriki wa kanisa hili, lakini pia katika inasaidia watu wa chamii hapa. We want to step further, Mungu anapotusaidia kuhakikisha ya kwamba tunaanza irrigation katika eneo hili, kushaliza vyakula ambavyo vitakavyosaidia washiriki wetu hapa na pia watu walio katika jamii. Ni kweli kwamba tunahitaji misaada kutoka kila mahali. Hata wakitoka nje kama wajainisi ambao tulisikia walikuwa katika eneo hili siku ya jana, ni vizuri waje walete vyakula. Lakini neno la Mungu linasema, na ni vizuri tuambie hata hawa ndugu zetu wajainisi, ya kwamba anayempa ndugu yake kileo amelaaniwa. Maana anampotosha katika maisha. Kileo na pombe si chakula. Ni vitu ambavyo vitaendelea kurudisha maendeleo ya nchi hii nyuma, na kabisa ni vema tunganike na serikali kuangamiza pombe. Kwa hivyo tunataka kuambia ndugu zetu wajainishi walifanya vizuri kuleta vyakula, lakini wakakosea kuweka pombe. Na ni vizuri wajue tu ya kwamba pombe si chakula, ni kileo. Na we want to ask hata wandugu zetu wa Bokoti walioko hapa, lija kwamba wanaletewa vyakula hivi, pia ni vizuri na wao wawe wazuri katika kupagua kila ambacho kitawachenga na kila ambacho wanachoharibu, kinachoharibu waachane nacho.